Mimi najua kuna viongozi wanajaribu kusukuma mambo ya viongozi hata baada ya uchaguzi. Mimi nataka niwaambie viongozi, jameni, hawa wananchi ni watu wangwana sana. Waliamka mapema, wakatupigia kura tarehe 9 mwezi wa 8. Na tulikubaliana ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunapanga mambo yao ya maendeleo. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Mimi nawatangazia, mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa, nimeajiriwa na hawa wananchi niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Ile ingine itafanywa na wengine. Ama mnataka niendelee kuongea mambo ya viongozi kwa hii dunia? Tuvange mambo ya viongozi ama ya wananchi? Mambo ya maandamano ama mambo ya maendeleo? Sijui kama wanasikia, ama nitasema vile Biblia inasema, na wale wako na masikio wasikie vile wananchi wamesema. Mwisho kabisa, mumeniambia kuhusu mambo ya stadium. Mimi nataka niwaambie tayari tunakamilisha stadium ya Kinoru na stadium yenu ya Maua. Mimi nataka niwatangazie waziri anakuja hapa in 2 weeks, na anakuja na wale ambao watakuja kupanga vile tutajenga stadium ya Maua. Mimi nitawajengea stadium ya Maua, mrelax. Hiyo kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na mimi nataka niulize, unajua ile stadium ya Kinoru tuta handover kwa county government. Ile matatizo tulipata kwa hiyo stadium ni kwamba watu wenye walikuwa wanaendesha siasa walikuja wakaingiza magari, wakakanyaga ile tartan tulikuwa tumetengeneza pale, hiyo tartan ikaharibika. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo kazi ya pale ya Kinoru Stadium nitamalizia in 2 months, nitakuja ni handover kwa huyu governor. Sasa mkipeleka huko magari tena kwenda kuharibu, sasa tutakutana na nyinyi. Ama ni aje? Si ndio? Kama wewe ni mtu unatafuta rali, peleka rali kwa kiwanja. Pale kama unataka kwenda pale, weka gari nje. Utembee na mguu na uendelee na mkutano. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba sehemu hii mimi naelewa ya kwamba bado tuko na matatizo ya insecurity ama kukosekana kwa usalama. Na nimemwambia waziri wetu Profesa Kithure Kindiki anaelewa sana. Amekuwa na changamoto mbili. Shida ya kwanza ilikuwa ni mambo ya terms of service ya askari wetu ambao ni wengi, ni wa kujitolea na wengi wanahatarisha maisha yao. Tunakamilisha ile mambo ya terms and service.